Mtazamaji, hii ni Amasha Online TV na kwa sasa tuleke pale Kilole hapa mjini Korogwe. Ni kwamba mwenyekiti wa halmashauri ya mji Korogwe ambaye pia ni diwani wa kata ya Kilole Ali Mkwavingwa amewataka wananchi kuendelea kuilinda amani ya Tanzania na kuwekeza nguvu katika kuwafundisha watoto swala la uzalendo. Mkwavingwa ametoa rai hiyo alipokuwa kwenye mahafali ya darasa la 7 na awali shule ya msingi Lilak iliyopo kata ya Kilole halmashauri ya mji Korogwe. Lakini tumekusanyika kwa pamoja huku tukifurahia kumaliza kwa vijana wetu tukiwa na amani, upendo na mshikamano, ndugu zangu. Na kilichofanya tukusanyike hapa ni kwa sababu ya amani ya nchi yetu ambayo tuko nayo. Jambo pekee ambalo natamani kulieleza kwenu, ndugu zangu, ni kuendelea kuilinda amani ya nchi yetu, kuendelea kuiombea serikali kwa yale ambayo yanafanya. Kila ambalo tunahitaji kuliona linafanikiwa lina utaratibu wake. Sisi tungekuwa hatuna amani hapa, tungekosa amani kwenye mji huu, nadhani ingekuwa ni vigumu sana kufanya masherehe kama haya ambayo tunayafanya leo hii. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, ndugu zangu wananchi, kama kiongozi wenu, kama mgeni rasmi katika nafasi hii, kwamba twendeni tukaidumisha amani. Mahala popote amani inapotakiwa kuwepo, twendeni tuidumishe, kwa sababu pasipo misingi ya amani hatuwezi kufurahia na vijana wetu kama leo hii tunavyofurahia hapa tulipo katika viwanja hivi vya Lilak. Amani inaletwa na mimi na wewe. Tuendelee tukawafundishe watoto wetu uzalendo, na nimeona hapa vijana wanafundishwa ngoma za mdumange. Nimeona vijana hapa wanafundishwa namna viongozi wao waliopita wakoje. Haya ndio ambayo tunatamani kuyaona, ili vijana hawa na wao waje kufurahia matunda ya amani ya nchi yetu. Hatuna taifa jingine, ndugu zangu. Taifa letu ni hili Tanzania. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Lilak Pre and Primary School Mwalimu Idrisa A. Kahindi amesema katika kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri kitaaluma, uongozi wa shule umewekeza kwenye kuwa na walimu wazuri. Hatuwezi kupata product nzuri bila kuwa na walimu wazuri. Taasisi ya Lilak imewekeza sana nguvu kubwa sana kwenye kuwa na walimu wazuri na wana usimamizi mzuri. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wazazi kwamba katika hilo msiwe na shaka. Naye mkuu wa shule ya msingi Lilak Bi Veronica Vincent Kilimo amesema utoaji wa elimu shuleni hapo unazingatia mwongozo wa Wizara ya Elimu, hali inayowasaidia kufanya vizuri kitaaluma. Shule yetu inafanya vizuri sana kitaaluma, kwani tumekuwa tukipata matokeo mazuri katika mitihani yetu ya kitaifa kama ifuatavyo. Upimaji wa kitaifa darasa la 7 mwaka 2025. Wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa wanafunzi 33. Kati yao wanafunzi 25 walipata daraja A na wanafunzi 8 walipata daraja B. Asilimia za ufaulu ni 100 na wastani wa shule ni 258.333, daraja A bora sana. Upimaji wa darasa la 4 mwaka 2026. Wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa wanafunzi 40. Kati yao wanafunzi 29 walipata daraja A na wanafunzi 8 walipata daraja B. Asilimia za ufaulu ni 100 na wastani wa shule ni 258. Naitwa Madam Mariam Dungwe, ni mwalimu mkuu msaidizi wa Lilak Pre and Primary School. Tunashukuru mahafali ya leo yamefanyika vizuri. Ni mahafali yetu ya 7 kwa darasa la 7 na mahafali ya 12 kwa awali ya pili. Wazazi wamefurahi. Tulikuwa na maonyesho mbalimbali, maonyesho ya kitaaluma, tumefanya exhibition, wanafunzi wameperform vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wazazi kwa kuja. Wito wangu kwa wadau wote wa elimu, ikiwa ni wazazi pamoja na viongozi mbalimbali, tunawakaribisha sana shuleni kwetu Lilak Pre and Primary School kwa sababu kuna mazingira mazuri,
kuna vifaa vya kujifunzia, vya kufundishia na kujifunzia vya kutosha, kuna facility mbalimbali kama barabara, umeme pamoja na maji. Tunatoa milo miwili kwa siku na ni chakula kizuri. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, ada zetu ni nafuu na ulipa kidogo kidogo. Katika mahafali ya mwaka huu wa 2026, jumla ya wanafunzi 26 wamehitimu elimu ya darasa la 7 na 24 wamehitimu elimu ya awali. Lakini mbali na kutoa elimu, shule ya msingi Lilac imekuwa na mchango mkubwa kwa jamii inayoizunguka, ambapo jumla ya watu 44 wameajiriwa kwa nafasi mbalimbali katika taasisi hii ya kielimu. Mimi ni Martin Mhina na hii ni Amash Online TV.